Hii ni CELEB Africa TV. Moja ya kati ya story kubwa ni kuhusiana na mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga Mukoko Tonombe ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya TP Mazembe. Amesema yeye kama mchezaji wa zamani wa klabu hiyo ya Yanga itakuwa ni furaha kwake kuiona klabu ya Yanga wakichukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, huku akiamini watachukua kweli ubingwa huo. Mukoko Tonombe amesema kuwa furaha yake ni kuiona Yanga inabeba ubingwa wa ligi kuu msimu huu, na yeye akiwa sehemu yao na akiwa hata bado huko kwenye klabu yake ya TP Mazembe huwa anawafuatilia katika mechi zao, na anasema kwamba wako vizuri na uhakika watabeba ubingwa wa msimu huu. Nikumbushe tu kwamba klabu ya Yanga ndio timu bora tunaweza tukasema kwa msimu huu hadi sasa katika ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu performance yao ndani ya kiwanja imezungumza hadi raundi hii ya 18 hawana mpinzani. Lakini klabu ya Yanga wanacheza kitimu zaidi na wanapambana vilivyo ndani ya kiwanja katika msimu huu. Naweza nikasema kwamba hakuna timu yoyote inayopambana katika ligi zaidi yao, hivyo mpaka sasa wanastahili kuvaa medali ya ubingwa wa ligi mwishoni mwa msimu huu. Lakini vile vile kwa upande mwingine, hadi sasa Yanga ndio timu bora ya msimu huu na kocha Nabi ndio kocha bora wa msimu huu, kwa sababu ameifanya klabu hiyo ya Yanga kuwa na ushindani na inacheza soka la kuvutia ambalo kwa miaka mingi mashabiki wa klabu hiyo walikuwa wanaliota na hawakufanikiwa kulicheza, ila chini ya kocha Nabi wameweza kucheza kandanda safi na lovutia watazamaji na wapenzi ama wadau wa kandanda, hasa mashabiki wa klabu ya Yanga. Hii ni CELEB Africa TV, so kusubscribe kwenye YouTube channel ya CELEB Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @CELEB Africa TV. Kwa vinara wa NBC Premier League Young Africans, Karim Amiete kapasta kupenyeza kwa Farid Musa Malik. Faridi ya kampira moja mzuri, Mukoko! He is back! Amerejea tete Mukoko Tonombe! Lakini si tu kwamba amerejea kikosini, amerejea na makali yake na wananchi wanafurahi. Angalia pasi yenye akili kutoka kwa Farid Musa Malik, umaliziaji wa viwango kutoka kwa Tete Mukoko Tonombe, ruvu shooting, ni kama mtu mwenye kipara cha wembe ambaye anagongwa konsi kwa kucha. Mukoko Tonombe akifanya kazi nzuri sana ya kuwapa goli la tatu Yanga.